Oi, mano, quando eu ia mais chegar aqui? Eu fui depois. Ih, atinga! Ara ningevaa ko hili. Wewe kuja. Nataka kuvaa hili. Wewe pia doiki ndio tutatoka kama ni 20 tukupe. Maanza kunipinda. Na wewe utanipea hata hilo. Ewe ano waguma. Wewe tena samulamo. Nuno ndio bana hiyo. Zao wicha na msimba. Tosta angavyo kulia munju uzimavuka. Wewe ni Mike.